Usiku wa Fox River haukuwa wa kawaida tena. Hata milio ya kelele za magereza haikuweza kuficha kile kilichokuwa kikisukwa chini kwa chini. Michael alikuwa ameanza kazi, na sasa kila hatua ilikuwa na uzito wa maisha ya kaka yake. Tatuu alizojichora mwilini hazikuwa kwa ajili ya urembo wala kujificha. Kila mstari, kila alama, kila kivuli kilikuwa na maana. Zilikuwa ni ramani ya kutoroka zilizoandikwa kwa njia ya kiinjinia, zikificha mfumo wa mabomba, vyumba visivyotumiwa, na njia ya chini ya ardhi iliyoachwa na wakandarasi miaka mingi iliyopita. Michael alianza kutumia muda wake mwingi kwenye gym ya gerezani, si kwa ajili ya kujenga misuli bali kwa kupima muda wa walinzi kubadilishana zamu, muda wa kamera kugeuka upande mwingine, muda wa mlango wa chumba fulani kufunguliwa kwa sekunde chache. Kwa kila sekunde aliyopima, alijenga ramani ya akili, na ramani hiyo ilikuwa inalingana kabisa na tatuu mwilini mwake. Baada ya wiki 2, Sucre alianza kutikisika. Huu mpango ni wa kichaa Mike. Hii si sinema, ni gereza, na si dogo. Michael alimwangalia kwa macho ya utulivu. Unataka kutoka au unataka kufa humu ndani? Hii ni hatari sana, lakini siwezi kumwacha Marie Cruz. Sawa, niko ndani, Sucre alijibu, akikubali hatima ya safari yao. Kwa hila na ujanja wake, T-Bag alianza kuingilia mpango wao. Alijifanya anasaidia, lakini kwa ndani alikuwa anafuatilia kila hatua ili awe sehemu ya mpango kwa nguvu. Alimwambia Michael kwa sauti ya chini, nipo kwenye mpango sasa, Schofield. Ukijaribu kuniweka kando, nitawaambia walinzi kila kitu. Michael alijua, T-Bag ni sumu isiyoepukika, lakini pia ni mfungwa mwerevu mwenye uwezo wa kusaidia kufanikisha baadhi ya hatua ngumu. Alilazimika kumpa nafasi, lakini akajua lazima awe na njia ya kumdhibiti. Kwa upande mwingine, Abruzzi hakubabaishwa na mpango bila kuthibitishwa. Aliwapa Michael vifaa vya kufungua sakafu, lakini kwa masharti apate jina la msaliti aliyemweka jela. Michael, akiwa hana hakika na jina hilo, alilazimika kusema uongo. His name is Fibonacci, Michael alisema kwa uzito. Abruzzi akashtuka. Are you sure? Michael akasema, absolutely. Abruzzi alitulia, lakini macho yake yalionyesha ukali. Michael alijua udanganyifu huu unaweza kugharimu maisha yake. Usiku ulipofika, Sucre aliangalia nje kupitia dirisha la seli. Wakati walinzi walipokuwa mbali, Michael alifungua sehemu ya sakafu, akatoa kifaa cha chuma alichotengeneza kwa siri. Walianza kuchimba kwa utaratibu, wakitumia taulo kuziba kelele. Hatua ya kwanza, Michael alisema huku jasho likimtoka. Na ya pili? Sucre aliuliza. Michael alijibu, ni kupita bila kugundulika. Lakini hawakujua kuwa kuna macho yanawaangalia. Mfungwa mmoja aliyekuwa kimya siku zote Westmoreland aliona kila kitu, na alijua huu ulikuwa mwanzo wa jambo kubwa.